Ndio maana umeona kocha mkuu ameondoka, benchi la ufundi halijatetereka, bado timu inacheza vizuri. Pengine kama uongozi na ukiwa kama mjumbe wa bodi kwa upande wa mwekezaji, mlishawahi kuwaza kuwa na kocha mkuu ambaye ni mzawa, pengine kutengeneza DNA ambayo pengine timu nyingi tumeona zimewahi kufanikiwa kwenye hilo? Kwa mipango ya timu tunahitaji kocha mwenye uwezo wa kuisaidia Simba, kwa uwezo awe mzawa au atoke nje. Kwa hiyo kocha ambaye atakayefiti kwa CV yake na profile yake kwa ujumla, ambayo tukiona anafaa kwa Simba tutamchukua. Not necessarily awe mzawa asiwe mzawa. Pengine kuna ile kasumba ambayo watu wengi wanaamini zaidi kwenye makocha wa kigeni, pengine ndio ambao wana uwezo mkubwa tofauti na kile ambacho mara nyingi wazawa wanakionyesha. Mtazamo huu kwako unaweza kuupima kwa namna ipi? Si kasumba, unajua uwezo kuchukua mtu kwa kasumba, unachukuliwa mtu kwa ile ni professional kama ulivyokuwa professional wako wewe. Naamini wewe umeajiriwa kufuata taratibu, umeangaliwa CV yako, uwezo wako, ndio unajua. Na sisi kama management tutaangalia CV ya walimu waloomba kazi kwetu na tutachagua mwalimu anayefaa zaidi. Umerejea kwenye Simba kwenye ngazi ya uongozi, kwa namna gani unaona kuna utofauti mkubwa sana kati ya ile Simba ambayo kimsingi uliacha kwa nyakati za nyuma na hii ambayo nao umeteuliwa kuja kuongeza nguvu kama mjumbe kwa upande wa mwekezaji? Mimi sijawahi kuacha Simba, kila siku niko na Simba. Uongozi ni sehemu. Uongozi ni sehemu. Kwa mimi kila siku niko na Simba, sijawahi kuacha Simba. Kwa namna gani unaona muundo wa kiuongozi kwa hivi sasa umekuwa bora zaidi pengine na kutengeneza matumaini ya kufanya vizuri tofauti na nyakati za nyuma? Muundo of course, kwa sababu structure niliyoacha Simba kipindi kwa mwenyekiti na nimerudi kama mjumbe ni structure ile ile tu. Kwa hiyo naona vitu vinakwenda viko sawa sawa. Na tunapokwenda kadri siku zinavyokwenda tunazidi kuwa na strong management team ambayo inaweza kawa ni matumaini makubwa sana kwa maendeleo ya Simba. Inapofikia hatua katika nyakati kama hizi ambazo mnaamini kila kitu kipo sawa, alafu kinazungumzwa kitu ambacho pengine disunit, kwa maana ya kutokuwa na umoja kwa baadhi ya wanasimba kama sio viongozi, pengine kuna kipi ambacho kinakuja kichwani? Mimi sijasikia hiyo kama kuna hali ya kutokuwa na umoja. Mimi naamini Simba ni moja na slogan yetu ni nguvu moja, maana yake wote ni wamoja. Na hadi sasa hivi unaona washabiki, wanachama, viongozi wote tuko wamoja. Kwa niaba ya viongozi, pengine kama kuna mwana Simba ambaye anahoji kuhusu kumpata kocha mpya tofauti na hiki ambacho kwa sasa kinaendelea, unaweza kumpa maneno gani? Uongozi unalifanyia kazi na suna utatangazwa. Kwenye ile alama ambayo mliweka kimataifa msimu uliopita, mnajiona wapi msimu huu pengine kuendeleza zaidi ya kile ambacho mmekifanya au kufanya bora zaidi? Hii sasa hivi tuko katika Champions League, mwanzo ilikuwa Confederation. Kwa hiyo tunategemea tutafanya vizuri pia na malengo yetu, at least tumefika nusu finali. Hapo ndio mtakuwa mmefeli. At least. Lakini mnatamani zaidi hapo. Ndio. Na mnaamini kwa aina ya wachezaji ambao mko nao na benchi la ufundi mko na uwezo wa kufanya hiko ambacho mnatamani kukifanya? Kabisa. Asilimia zote. Ndio. Mimi nikushukuru sana. Asante sana. Swedi Mkwabi huyo bwana, mjumbe wa bodi ya kurugenzi klabu ya soka ya Simba, akikanusha hizo taarifa kwamba Simba si wamoja, na mimi siku zote huwa nasema kwamba umoja wa timu unachagizwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo Simba ikiendelea kupata matokeo mazuri, sijui huyu anatokea wapi, sijui Friends of Simba, sijui Simba sijui namna gani vipi, naamini yote yatafunikwa na Simba inakuwa ni nguvu moja. Kwa hiyo management ya Simba usiku na mchana unapaswa kuhangaikia matokeo mazuri. Ushasema Simba ni slogan yao, nguvu moja. Wako sawa kabisa. Na hata maana wameanza vizuri msimu. Kwa hiyo yena hizo sijui kwamba sijui mwenyekiti sijui matokeo kwa mazuri, utosikia huo mpasuko ambao unatajwa.